So, guys, it's knock knock. Nilikuwa naanza kuchukua. Unasafika huko upate ako na mudi yake kwambie chakula yako rudisha. Really, Irene. Oh, thank you. Nimemleta heavy. Ndio maana nakuja next smile. You're healthy. Is that healthy? Nika smoothie. Hapati hii ni kuenjoy tu. Hii ni umeka nini? Hii ni avocado. Avocado. Banana. Peanuts butter. Yeah. I really know what seeds. I like. Yeah. Yeah. Kisungu nayo. Watu nasemanga oh. Nyingine. Tuache. Mmetengeneza ama? Chuku. Almonds. So guys. And almond milk. Yeah. I really know what I love. I appreciate you, Nai. Enjoy too. Oh, did you enjoy? Mmetengeneza thank you, Irene. Appreciate guys. I think my name is just enjoy the best. Thank you. Yeah. Okay, bye. Sorry, because I'm a little bit. Mejifungia tu hapa. Maji sasa ni kula kichwa mpaka amelalishwa saa hiyo. Imagine. Sawa. Watoto wako na wamegrow. Sijui mbona. Na wamegrow. Na wakisha niona ndio wanazanga tu. Na kuna mwenye chaza. Nilisema jana. Watu wa saa leo. Kesho. Na kesho kutwa. Ndio. Sikumaanisha ati ni kuambia ati leo na kesho kutwa. Hapana. Nikutanisha mmalize. Nikutanisha. Na wewe kama tunasari usonge. Ukisonganga. Si ati tena but to understand, kila mtu na maisha yake, kila mtu na mpango wake. But if you can, ni more stressful, but maliza. Kasa inangana na body goals. Bye, I love you. Guys, my nanny is just the best. She's awesome. I appreciate her. Can you enjoy Sunday chilling?